Ehe, kuisha mejiti, ehe, twende, no u, twende. Ehe, nwenda mitu wa mwesili, ni mwenenge si mutesi. Ngayu mwa, kiangane, yenda kia mudangani. Bandiki eba, adu mbetu wa mwa, kianga, mwako nasu, nesume. Andika buo mbetu wa mwa, andika buo. So andiki hapo, toboa. Kenya kiwe nesa ju, nesume. Andasi mwene simu habika ngili ju. Wike ngili ni toboe. Nataka mfukuja paka dhao moja. We 2014. Mweta feima viva. Nopingwe life ya kui. Uyo kiano ngili ngo kie. Fungua life yako ikuje. Na ya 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 no. Ano na atumanu. Uke tabawe Atea we India. Life yako weka ata. Life ya mweza mafansi make. Kwa uwa mweba inyo. Nde mwanipenda. Mezitie. Mwanipenda. Mweka tabawe life uni hapa. Aya, osayo ndako yu. Osayo ndako wewe. Ii, nema niseme. Mwambia neto mwe. Mwambia haki yangu. Nenda, indi nose guest. Eka nose guest. Ni mwakato kuchukua guest. Nike, namu ula wewe, ajwe, we. Kasala uko hapa. Kama kasala uko hapa, sema yes, ni kuone neto mwe. Biti ya solo ba. Ndiyo sana baolo. Nataka mchukue. Kasoro kama uko hapa. Nataka useme niko hapa. Kasoro ni kwenda bano. Kasoro ni mambo ni kasoro ba. Ni mambo ni kasoro. Ati mwenge sio ke ba. Ya kai mumu manda ke mudangare no. Numya sio nde. Numya sio nde. Numya sio nde akiangane wa toboa. Na toboa akiangana no. Na en kangu ni solo. Mukonete oyu mwambia little boy nda indi ndano isi ni siana ni siana siana indi ba eba bigeba mwambia numie muinde bye kasalo oke ba akuje kwa ile life yangu. Ati kasoro wako hapa. Mwambia, umeniambia nitoboe yote. Umeniambia nitoboe yote. Museme yes ama no. Muniambia nitoboe yote. Muniambia nitoboe ama nisitoboe. Hai, kwenye na kirendi itingaiwa ate. Hidi kwa nguthi inata. Ando ama mbikisi ocha. Unichukua ilaini yangu. Kijanga yu mwende ni mangala, mwene na mwa abitia. Mwene na mwaka abitia. Enda kasolo ba, ateba ani topuwa, nenda utopuwa sili sionde. Nenda utopuwa sili sionde. Ataka kutopuwa yote. Onangi mwote esena nesosi weta ba. Nesumia ba. Tupuwa na ingua. Tubuane ingwa akiambene. Tubuane ingwa. Tubuane achambene. Tubuane. Tubuane. Newa kasolo. Kasolo ni waka panu wane etele. Newa. Kasolo. Uku wapa. Sema yapu. Kasolo sema yapu. Kasolo uku wapa. Na mwona vya nena nungo bakupia imwe pala ibuye yako. Ini na mumbi da solo. Niko nenda zuku nje ndiye ndeta zuku. Mimi spendangi udaku. Minye ndiye ndeta zuku. Aye yako. Eba. Nenda. Ini na mumbi da. Aye ngozi. Nengu wadi life we. Nita yedi saa hii. Nengu wadi life we oju. Ini kasolo eba. Andumako kasolo eba. Oh, ambea niko, no. Akiangaga, no. No, weka. Eka za mese, jesu na wana ambea hii. Kanone. Niko guest. Kwisha, eka ni mose. Nini, imbaye nini, bado sahaba isisime. Kani kuose. Kani kuose.